Jana tumejifunza namna gani ya kuweza kukomesha ama kutoa simu ama kuzuia simu kwa mtu na kwenda sehemu nyingine. Lakini leo pia tuna darasa jipya ambalo tunakwenda kujifunza namna gani tunaweza tukatumia simu nyingine. Wewe una simu mbili, smartphone na kitochi. Sasa kwa nini smartphone? Kwa sababu inamaliza chaji haraka, ikamaliza chaji halafu bado mtu akakushindwa kukupata kwenye simu kutokana na uhaba wa chaji ama uhaba wa umeme. Lakini simu ndogo ikiwa hewani ni rahisi sana. Hamna kutoa line, kumalo hamishia line hapa na pale, kuna hatarisha usalama wa simu yako, huenda ukatoa vibaya ukaumiza simu yako. Usijisumbue bana mikono yako kutoa line kuhamisha hapa na pale. Lakini tutakwenda kuseti. Leo kitu ambacho tutakukiangalizia ni namna gani simu yangu ikiwa imezima ama nimeizima niweze kupigiwa pasipo kuhamisha line na nikapokea kwenye simu nyingine. Ni rahisi sana. Make sure kwamba una subscribe kwa JIRIWASO TV. Jina langu ni Saib Hassan Jiriwa na hii ni JIRIWASO TV. Twende tukaangalia. Okay. Cha kwanza ambacho tunatakiwa kufanya, simu yangu hii ipo hewani sasa hivi kama hivi tunaona na 21%. Sasa kutokana na uhaba wa umeme labda ama nataka nizime, sihitaji iwe hewani hii smartphone kwa muda huu na kazi nayo kwa muda fulani, labda cha kufanya natakiwa labda nipokee simu kupitia simu yangu ndogo ambayo ninayo kama unavyopata kuiona hapa pembeni. Hii simu yangu ndogo ina namba ya simu na line mbili pia. Hizi line sizitumii kwa mawasiliano, zaidi ni za biashara na vitu vingine. Sasa ili kuweza kufanya ipokee simu, kumbuka mtu atanipigia kwenye namba yangu ya simu, lakini mimi nitapokea simu hizo kupitia namba nyingine kabisa, tena ya mtandao mwingine kabisa. Sasa ni hivi, utatakiwa kwenda kwenye sehemu ya dialing kama tulivyoona kwenye sehemu ya kwanza. Utagusa kwenye dialing ya simu yako, utabonyeza kitufe cha setting huku pembeni, utabonyeza hii settings. Ukishaingia katika settings utagusa call account. Ukishafungua call account utagusa Halotel ama line utakayoipenda wewe. Mimi nimechagua Halotel. Ina line utakayoipenda wewe mwenyewe kuweza kufanya mawasiliano hayo ama kuweza kupiga ama kupokea simu hizo ama kutuma simu hizo. So hapa nakwenda kugusa sehemu imeandikwa call forwarding. Call forwarding hapa kuna vipengele tutaviona. Kumbuka simu hii kuunganisha haitumii data wala haitumii maripo wala haihitaji mafunzo marefu zaidi ya utundu tu. Okay, hapa kuna sehemu kuu 4. Kuna always, kuna when busy, kuna when unanswered, kuna when reachable, unreachable. When unreachable ni kwamba nikiwa sipatikani. Nitachagua kipengele cha mwisho chini kabisa hiki. Ninapokuwa simu yangu imezima au simu imesumbua mtandao, sipatikani kwenye network, lakini na simu nyingine ambayo ina uwezo wa mtandao ama niko mbali nayo. Okay, hii simu generally kwamba itakuwa ikiwa haina mtandao kwamba haipatikani au ikiwa nimeizima, ni namna gani za kupokea simu zake. Hapa tutatakiwa tuandike namba ya simu inayotakiwa kupokea hizo simu endapo hii simu yangu imezima. Kwa hiyo itabidi niandike namba yangu ya simu endapo simu ikiwa imezima, nitaandika hii namba, haichagui mtandao. Eti kisa kwamba ile namba uliyounganisha ni ya Halotel na hii lazima Halotel. Hapana, mtandao wowote bali uwe ya nchi husika. Kama uko Tanzania na hiyo namba, make sure kwamba mtandao mwingine unaandika uwe ni wa Tanzania. Hapa naandika 06 21 37 72 82. No. 0679 85 12 84. Hii ndo namba ya simu yangu nyingine. Hilo ulikuwa unaandika ndo ya simu hii. Sasa hii ndo namba yangu ya simu nyingine ambao ni ndogo tu, Nokia kitochi ambao natembea nao mfukoni. Endapo smartphone yangu ikizima, mtu akinipigia kwenye namba iliyoko kwenye smartphone iliyozima, ananipata hapa katika namba ya simu hii ambayo ipo hewani kwenye kitochi, ambao nitakuwa natumia labda kwenye mambo mengine, lakini namba anayoipiga ndo ile ile kwenye simu yake, lakini mimi napokea kupitia namba nyingine. Turn it on, bonyeza turn on. Tusubiri search ama update mpaka imalize. Ikisha switch utaona hapa chini anambia forwarding to, hiyo hapo. Endapo ikiwa haipatikani utaona simu zitatumwa kwenye namba hii. Mfano, wanayefanya kazi maofisini, kuna muda wa kazi, utakuta labda mnafanya kazi hadi saa 11 lakini inatakiwa uwe nyumbani, ila kuna watu wanapiga, mtu kaingia kwenye channel labda ama kwenye huduma zenu usiku, akataraji kupata huduma kutoka kwa nani, kwa watu wa huduma mingi, huduma kwa wateja, lakini ukiwa uko nyumbani kwako. So unaweza ukaipuka set line yako ya nyumbani ambayo unaweza kupokea simu kama huduma kwa wateja wanakupigia, unaweza ukaipokea vizuri bila shida yote na ukamhudumia kwa namba ile ile aliyopiga. Kapiga namba ya ofisi, wewe unapokea namba yako ya nyumbani ukiwa umeiseti kama hivi.
Okay, kama hapa ukinipigia mimi sipatikaniki, nitapatikana kwa namba ya simu nyingine. Yaani namba unayoipiga ndio hiyo ya Halotel, lakini nitaipokea kwa namba hii ya Tigo. Kwenye line ya Tigo ambayo ina namba hii, simu itapigwa na itatumwa huko. Asante. Naitwa Saibu Hassan Jiriwa, subscribe. Lakini kumbuka ni kuahidini tena, tukifika subscriber 25,000 kwenye hii wiki ya mwezi huu wa 11 kwenda mwezi wa 12, nitawapea video ambayo ni nzuri na ni bomba zaidi, na ilikuwa inatoka premium kwamba ilikuwa inatoka kwa malipo, lakini nitaonyesha bure na mautundu haya mtayapata live free. Asante. Saibu Hassan Jiriwa, endelea kutazama video zetu pendwa kutoka Jiriwas TV. Asante.